wakati waka huku umefika. Lakini wewe unatuambia vizuri, sisi tangu tuzaliwe tunaambiwangwa kitu ambayo ilifanya sisi tukaingia dhambi ni kwa sababu Adam na Eve walitenda tendo la ndoa. Nipe andiko hiyo. Ako hivi ama Adam ako hivi? Wakawa wote ni wajinga. Sasa Mungu akuwa amewaambia lazima watafanya tendo la ndoa. Alivyo hiyo matunda aliwaambia msijaribu kukula hiyo matunda. Kwa nini? Sasa kwa nini? Alikuwa na wakati wake utakapofika ndivyo hivyo atawaambia wakakule hilo tunda. Creation ni nini? Creation. Naomba unipe andiko mimi, sitaki hadiri. Genesis chapter 7. Gapi? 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 1 2. Mimi nafanya ndio. Haya nipe andiko hiyo. Mungu katika kitabu cha Genesis. Gapi? Yeah, chapter 7. Ni gapi? Basa, chapter 7 ni gapi? Chapter 7 verse 1. Haya mbe asome. Mwanzo 7:1. Hey. Bwana akamwambia Nuhu, hey, ingia wewe na jamaa yako yote katika safina. Eh, sasa hapa ni habari ya Nuhu. Habari ya Nuhu tena imekuwa ya Adam. Sasa mimi basta kiukweli mimi kivyangu venye mimi naelewa. Mimi nataka tu niambie ingawaje naweza siwezi kuambia mimi usoma Bible. Wewe umesema na wadanganya. Kwa hivyo wewe unasema kweli. Sasa naomba andiko Adam na Hawa waliasi kwa kufanya tendo la ndoa. Nipe andiko. Katika Bible mimi tangu nianza kuenda kanisa uongo wanatuambia ile kitu ambayo ilifanya binadamu tukaingia katika dhambi ni kwa sababu gani? Kwa sababu walikula tunda la katikati ambalo walikuwa wamekatazwa. Ndivyo hivyo Mungu aliporudi akauliza Adam, kwa nini mkakula ili tunda? Na yeye akasema Eve ndiye aliyemwambia wakakula ili tunda. Haya, kwa mjibu wako hiyo tunda la katikati ni nini? Kulingana na mimi, hey, tunda la katikati mimi kivyangu venye naichukulia na miaka niko nayo, mimi uchukulia ni tendo la ndoa walilofanya na Eve. Sawa, sasa umenijibu. Kwa hivyo tendo la ndoa hiyo tunda ya katika? Ya katika. Na hiyo matunda nyingine? Hii matunda ingine, hii ilikuwa tu hiyo mkikula, hii haina shida, ni kama hizi. Hii ya katikati ni tendo ya doa. Hizi zingine nazo walikuwa wanakula. Hii ya katikati ndio ilikuwa tamu sana kuliko hizi zingine. Mimi sijauliza kama tunda ya katikati ilikuwa tamu. Nimeuliza hizi zingine zilikuwa nini? Maana hii ya katikati ni tendo la doa. Na hizi zingine nazo, hiyo matunda ile ilikuwa nini? Masikio? Ilikuwa tu matunda ya kawaida. Oh, kwa hivyo matunda hii nyingine ni matunda ya kawaida. Lakini ya katikati ni tendo la doa. Hii ya katikati ilikuwa ni tunda ambalo hata Adam alipoikula hakuna mtu alielezea mwingine kitu yenye alisikia. Juu kila mtu alikuwa alisikia kitu ambacho hajaisikia kwa maisha yake. Tamko huko na Mungu. Teka ongeze miaka. Ngame tusaidie tumecheka. Haya, sasa shida hiyo inaitwa hadithi ya kizee. Haina maandiko. Hizo ni hadithi ambazo umeokota huko. Sasa mpe huyu nikuonyeshe kitu. Sasa msomaji, mimi nataka tuangalie tunda yenyewe kwa mujibu wa andiko ni nini? Kwa mujibu wa Biblia. 2:15 kitabu ni cha Mwanzo. Inasema hivi katika 2:15 kitabu ni cha Mwanzo.